Na basi tukianza kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba uamuzi wa serikali ya kaunti kusitisha misaada inayotolewa moja kwa moja na kampuni za kibinafsi kwa walalahoi umechukua mkondo tofauti. Hasukh Patel, mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement, sasa anatishia kuondoa mapambo ya jiji la Mombasa na kuyahamisha hadi katika kaunti ya Kilifi. Baadhi ya mapambo ambayo yanatazamiwa kuondolewa hii leo ni vinyago vilivyoko katika mzunguko wa makupa ambavyo vimekuwa kama kivutio cha watalii. Kupata mengi tu kuhusiana na taswira ilivyo kwa sasa kuhusiana na hatua hiyo, tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, habari za saizi, kisha tueleze imekuwaje kuwaje mpaka hatua hizo sasa zinachukuliwa. Na kumekuwa na mgogoro wa siku kadhaa zilizopita hasa katika kaunti ya Mombasa na jinsi gani serikali ya kaunti ingetaka wale ambao wangetaka kuwasaidia walalahoi ama mtu ambaye hajiwezi au kuweza kufanya mradi wote katika kaunti hii ya Mombasa, na ni swali ambalo limeweza kuzungumziwa sana na baadhi ya wakazi na kuleta joto hususan kwa wale ambao labda wamekuwa kipokea baadhi ya misaada. Na kuu zaidi ni kwamba ni ule taarifa ambayo iliweza kutolewa na serikali ya kaunti kupitia gavana Abdulswamad Sharif Nasir kwamba kwa sasa msaada yote ambayo utakuwa labda mtu yote angetaka kufanya msaada wote ni sharti basi waweze kupitia rasmi kwa serikali ya kaunti, kinyume na ilivyokuwa hapo awali kwamba una mkazi yote ama mtu yote aliyekuwa na tatizo lolote hususan katika hospitali kuu ya Makadara waweze kusaidikika, waweze kupata msaada. Basi ikawa wanavuta ni kuvute ni kwamba serikali ya kaunti inataka fedha hizo kuweza kuelekezwa kupitia kapu lao rasmi ili waweze kufahamu ni nani ameweza kusaidiwa. Na swala hili pia gavana aliweza kulizungumzia kwa kina, lakini kwa sasa limeweza kuleta tumbo joto hususan kwa mmoja ambaye amekuwa akisaidia wakazi wa kaunti Mombasa wenyeji kupitia miradi mbalimbali mbali. Na hapa nilipo Mwanahamisi ni katika eneo hili la mzunguko huu wa mzunguko wa makupa, na ukiweza kutizama tu kuna vinyago kama vile ndovu walioko hapa, pia mapambo yameweza kuwekwa mle ndani, na sehemu hii imeweza kubadilika pakubwa, manake hapa ndio lango kuu la Mombasa. Lakini aliyefanya hivi anahesema kwamba ni wakati mwingine labda kuweza kubadilisha mazingira ya ufadhili ili kuweza kuyapeleka katika kaunti jirani, kaunti ya Kilifi. Na tunaarifiwa kwamba tayari mabadiliko yameanza kuonekana katika ule mzunguko wa eneo la Malindi, manake ameanza kufanya ukarabati katika sehemu ile, na haya tu ni wanasema kwamba wanataka kuyaondoa haya mapambo yaliyoko hapa ili kuyapeleka katika sehemu ya kaunti ya Kilifi, manake baada ya ile vuta ni kuvute. Na wengi wakazi wamekuwa kilalama kuhusiana na swala hili, na mambo haya yameweza kuzua tumbo joto kuhusiana na ni vipi wale walalahoi wanaweza kusaidikika na ni taratibu gani, sheria inasema namna gani. Hayo tu ndio baadhi ya masuala ambayo yamekuwa kitokea. Kwa hivyo tunasubiri wakati wote kutoka sasa tutakuwa tunapata ile taarifa kamili kuhusiana na uamuzi huu. Ni mbona wameweza kuwafikia hili? Manake si hapa tu peke yake ambapo mwekezaji huyu ambaye mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement bwana Patel amefanya, manake katika kituo cha polisi cha Makupa kwa mfano pia ni moja wapo ya miradi ambayo pia imeweza kutekelezwa. Ukuta unaoona pale ni baadhi tu ya mambo ambayo yameweza kufanywa na baadhi ya wawekezaji kupitia miradi ili kuweza kuhakikisha kupamba jiji pamoja na afisi za serikali na taasisi ambazo zina umuhimu katika eneo hili la kaunti ya Mombasa. Na pia labda kuna baadhi ya wakazi wako hapa niweze kuwahusisha, tueleze majina yako na utuambie uamuzi huo, labda wewe kama mkazi maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Pamela, mkazi wa Mombasa. Mimi ningesema kupenda kusema hivi, Mombasa, hizi decorations za Mombasa Cement, jamani, tusipokonywe, manake upande wa watoto huyu mtu ametusimamia tuwapeleka watoto free of charge, watoto wanacheza. The other places zenye zinahusika na government na zengine private sector wanatulipisha. Sasa tunafurahia maendeleo ya Mombasa Cement. Another thing is really feeding the
hopeless people wenye hawana chakula, wamama wanatembea na watoto kutoka sehemu mbali kufuata chakula, because if you can see there is no upright woman mwenye atabeba watoto wake akija kula Mombasa na waste hiyo energy yote kwa all the way from maybe Jomvu, Likoni to come and eat, meaning people are suffering, people are going hungry, people are nini helpless. So please kindly leave nini Mombasa Cement to continue giving hand to the needy people in Mombasa. Like decorate, like these pictures, they make Mombasa looks nice. Like Mombasa is a sehemu moja ya utalii, watu wanakuja wanatembea wanaona vitu zimerembeshwa. Tafadhali mwachilieni tu hapo hapa tushikilie. Asante sana. Na kuna makazi wa mwisho hapa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Kwa majina naitwa John Mangeni. Mombasa Cement kwa kweli anafanya kazi mzuri. Anarembesha mji wetu wa Mombasa, unakaa smart kweli. Kwa hivyo ningependa county government ya Mombasa iweze kumwacha Mombasa Cement aweze kufanya shughuli zake kama kawaida. Na pia Mombasa Cement anasaidia upande wa wanafunzi ambao hawajiwezi. Hospitali pia analipia ambao wameshindwa kulipa bill. Kwa kweli Mombasa Cement anafanya kazi mzuri. Asante sana. Na mniseme tu kutoka kwa baadhi ya wakazi, na tutazidi kusema na wale ambao wamiliki ambao wanatarajiwa kufika katika sehemu hii na kuweza kupata taarifa kamili kuhusiana na mwelekeo ni upi. Je, watawaondoa ama itakuwa labda watakwenda kuelekeza miradi hii katika eneo la kaunti ya Kilifi? Tutazidi kufuatilia swala hili na tutaweza kuarifu watazamaji wetu kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa mvutano upo kutokana na ile taarifa ya gavana kwamba misaada yote iweze kuelekezwa katika kikapu la serikali ya kaunti, ili kuweza kujua ni nani amesaidiwa, kapu limefikia wapi. Lakini baadhi ya wale ambao wanatoa misaada wamesema kwamba hilo haliwezekani kamwe. Mwanahamisi. Na asante sana mtalaki, lakini kabla hujaondoka sijui kama unanipata. Hii inamaanisha kwamba ule msaada wa vyakula ambao umekuwa ukitolewa kwa wakazi huko Mombasa pia kufikia sasa hakuna tena, ama hali ni namna gani? Na pia msaada ambao umekuwa ukitolewa hususan na Mwanahamisi katika sehemu ile ya Kibarani, ambapo kwa wiki huwa wakazi wa takriban kama 3,000-5,000 hivi huenda kupata chakula, pia umewekwa katika njia panda. Manake tunaarifiwa katika juma hili linaloendelea kwamba hakuna mkazi ambaye ameweza kupata chakula, na kwa hivyo tumeacha katika njia panda baadhi ya wakazi ambao walikuwa wanatoka katika maeneo ya Likoni, katika maeneo ya Jomvu, katika maeneo ya hapa jijini kuenda kupata chakula katika maeneo yale ya Kibarani, hawajaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo swala hili pia huenda labda pia wakazi wale ambao wamekuwa kipata chakula cha msaada mara mbili kila wiki wakakosa kufanya hivyo. Manake ni imekuwa kama ni desturi ya maeneo yale, baadhi ya wakazi wamekuwa kienda pale, lakini wiki hii bado hawajaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo swala hili pia limeweza kusimamishwa kwa muda wakisubiri kwa labda kama kutakuwa na mwafaka wa aina yoyote kati ya mwekezaji huyu ambaye amekuwa akiwasaidia sana wakazi wa kaunti ya Mombasa, na ni jipi gani basi serikali ya kaunti itakwenda kutoa mwelekeo. Je, ni nani ataweza kusalimu amri katika vita hivi vinaonekana ni vya wababi wawili, na baadhi ya wakazi wakisema kwamba wanahitaji labda ule msaada ambao wamekuwa kipokea uweze kuendelea. Watoto wamekuwa kilipiwa karo na hususan katika hospitali ya Makadara. Kuna mambo mengi sana mwekezaji huyu ambaye amekuwa akifanya hususan kuweza kuwasaidia wale ambao labda wamepoteza wapendwa wao, wale ambao wapendwa wao ni wagonjwa lakini hawawezi kulipa zile bili, wamekuwa kifanywa hivyo. Kwa hivyo tutasubiri pia kuona katika swala hili tutaweza kuwauliza, je, mwelekeo ni upi kuhusiana na utoaji chakula kwa takriban watu zaidi ya 5,000 kila wiki mara mbili kwa wiki.